Mambo vipi, 25th November mwaka 2019. We are live from Butere County Polytechnic. We are having United Skills Show and graduation ceremony for the first time, the first edition of Butere County Polytechnic. We hope their day will be successful. We hope that more students will enroll in this institution after seeing what others will be doing today. And at my comba, at the end of the day, the skills they get here will be experienced outside this building. So we wish them all the best. For the graduates, wish them all the best. When they get out here, let us all shine. Manake, this is Africa Entertainment. Kwa siku ya leo, it is our first edition of the graduation ceremony and the skills show. So tumeweka vipengele viwili pamoja ama tutifanye kwa siku moja, ambapo katika skills show wageni wale ambao tumealika watatembelea zile miradi ambazo kila department inafanya kisaidiana na walimu pamoja na wanafunzi katika hiyo department. Tuko na graduation ceremony ambayo ni ya kwanza kabisa kufanyika na inahusisha wanafunzi wetu wote ambao wamegraduate kutoka Butere County Polytechnic. Hata katika list ya graduates tuko na yule ambaye alimaliza masomo yake 1996 na ametupatia changamoto sababu amejitolea ili kugraduate pamoja na wenzake. Tuko na graduates karibu 79 na kwa saa hizi wako tayari wanangojea tu sherehe kuanza. Na ningependa kurudisha shukrani kwa serikali ya county kwa sababu ya support ambayo inakupatia, especially kwa upande wa subsidized tuition fee. Wanalipia kila mwanafunzi shilingi 1,015 kwa kila mwaka. Na pia tuko na World Fund ambayo huwa inahusika na mambo ya bursaries na inasaidia wanafunzi wetu katika hali ya kurejesta mitihani, kuwalipia exam registration fees. Tuko pia na other funding methods kutoka kwa well wishers, miradi mbalimbali, na pia kutoka kwa wazazi. Support ama wanasaidia watoto kuona ya kwamba wanafaulu katika masomo yao. Na mwaka ujao tunasema ya kwamba tunauliza stakeholders wote watupatie wanafunzi wale ambao wamefanya KCPE ama wamefanya KCSE. Tunawakaribisha wote wakuje katika Butere County Polytechnic ili wapate masomo ambayo itawasaidia maisha yao. Naitwa Charles Omutani, ambaye ni chair wa Butere County Polytechnic, na tumechaguliwa katika ofisi hii ambaye tuliingia mwaka huu wa 2019. Na kutokea wakati huo tumeingia, tumekuwa na program nyingi sana za hii polytechnic ambazo tumekuwa tukiongoza, na singeweza kusema kuongoza peke yangu. Sasa niko na members ambao wa board ambao wako na moja ambao tunafanya nao shughuli hii tangu tuanze. Hii ni siku moja ambayo ya muhimu sana kwa sababu tangu Butere County Polytechnic ianze, hii ndio graduation ya kwanza ambaye imetupea changamoto kubwa, kwa sababu ni kitu tunaweza kusema ni graduate kwa hii board tangu ishike mamlaka. My name is Kezia Wabuko. I'm the vice chairperson of the Board of Management of
Butere Polytechnic. We thank God for this day. We thank God for the graduation. It's the first of its kind throughout the history of the Polytechnic and indeed the entire Butere. We've never had a Polytechnic graduating, but this is the first one. We give thanks and glory to God. And we pray that this graduation ceremony may be an inspiration to many young people out there who have never had an opportunity of acquiring skills to be able to make themselves reliant. My name is Annette Omkuba. Mimi ndio mweka hazina wa chuo hiki. Huu ndio mhula wangu wa pili katika bodi ya Butere Polytechnic. So ninafurahishwa sana na hii sherehe ya leo kwa sababu hakika mwalimu mkuu wa chuo hiki amekuwa akijaribu sana tangu awe katika chuo hiki. Tumeenda benchmarkings mingi. Chuo hiki kilianza kama Village Polytechnic na mahali imefikia hakika tunaona ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nishukuru county government ya Kakamega kwa sababu imechangia pakubwa sana chuo hiki kufikia mahali kimefikia. Kwa sababu kama county government haingekuwa ina tufacilitate na pesa ambazo ina tufacilitate nazo kwa ajili ya kuendeleza chuo hiki, hakika hatungekuwa tumefikia mahali hapa. Nyavu zenu kwenye mkono wa kulia wakatupa na wakapata samaki wengi mchana au asubuhi ya leo, hasa maafana wetu ambao wamekaa mbele, wazazi ndio hawa na pia instructors na wanafunzi wenzao. Waweza kuwa katika maisha yako kazi ambayo ulikuwa unafanya kabla huje hapa ilikuwa kazi ya kupendeza wewe, haikupendeza mtu mwingine. Pengine ilikuwa kazi ambayo ilikuwa ya kuumiza hata akili zako, lakini ukapata nafasi na kuja kwenye sehemu hii na umesoma, umepata angalau kitu cha kukusaidia katika maisha. Mimi nasema ni shukrani kubwa. Ni shukrani kubwa kwa ajili ya gari. Tulianza na hii Polytechnic, nikawa chairman na nilianza kama vice chairman, nikachukua nikawa kama chairman,
na tukaendelea na mikakati, na nataka nichukue nafasi hii sana kushukuru Madam Christine sana kwa sana, manake alipotupatia principal wana Boniface ilibidi tupiga hatua kubwa sana. Mimi nimeshukuru sana sana kwa hii siku kwa sababu ninaona Butere County Polytechnic imeproduce watu wenye wako na skills kweli kweli. Kwa hivyo wale ambao wanafuzu leo, nataka niwaambie ya kwamba your success and achievement imetokana na support ile ambayo tumepata kutoka kwa hii shule na serikali yetu ya kaunti kwa ujumla, na haswa hata na wasasi wetu na marafiki. Kwa hivyo muwe tayari kuchunga na wenzenu kule nje, ili ya kwamba muendeleze yale ambayo mmejifunza hapa. Doing electrical engineering, electrical course 23, 22 and then 21. I'm currently the community administrator of Shirota community area. I'm humbled. Thank you. My name is Sylvia Koli and I'm the community administrator Bubala, and I train in agribusiness horticulture. I'll just encourage you, especially youth in agriculture, that you have to embrace agriculture because that is a self-employment. So welcome, thank you. Mgeni mheshimiwa Patipati Lioko, amjambo wote. Yuko majina kwa mahala Kinjekanjawa, community administrator wa Shinyulu area. Nilikuwa hapa na nikasomea water vehicle mechanic. Sanjay. Kwa majina ni Morris Kiesh Mosi, community area administrator wa Shikwata. Ya mimi nilikuwa hapa, mimi ni mnoma kwa ng'ombe. Kazi yangu nilisha ng'ombe, tengeneza maziwa, kuyauza, kuongeza value. Nilisomea hapa ATVET mwaka uliopita 2018 2017. Na nikikonsider even performance, hao wanafunzi wa Butere wale wanakuja kufanya mtihani Ndere, they normally perform the same. Hakuna tofauti na wale wa Ndere. If it's distinction, there are a number of them that have distinction here. How many people got distinction even last year? How many? Just stand up. Lipara distinction. There are very many people, especially in food and agribusiness. Wanafunzi wa hii shule wanapita hata kuliko wanafunzi wa Ndere. But ningependa kushukuru serikali kuu kwa leo, wakati Bwana Lubanga amekuwa hapa akieleza kulingana na mtawala ambaye inakuja. Serikali na mambo ambazo ziko zinatuweka wote pamoja. Kwa sababu saa hizi serikali na mambo imekuja, mnasikia TVET, kila mtu anasikia TVET. Sio mnasikia? Na hiyo imefanya wewe ambaye uko hapa na yule ambaye ako awapotere, kuna hiyo inaitwa Butere wote. Butere technical. Yule ambaye ako sikalagala na yule polytechnic. Wote baada ya kusoma mko tu vile ilikuwa hapa awali, mwanafunzi ambaye amesoma Butere primary na yule ambaye amesoma Masaba, wote mnafanya KCP na certificate ni ile ambayo imetoka mahali moja, si ndio? Kwa hivyo hiyo haifanyi wewe kuwa mdogo kwa mtu mwingine yoyote. Na hiyo ningependa kuwapea bidii na kuwapea roho kwamba vile mmepata hiyo muendelee kujiongeza. Kwa sababu vile hiyo certificate ambayo unapata imetoka mahali moja, uko na uhuru wa kujiendeleza. Na msikwamie hapo vile mmeambiwa. Kwa sababu ukisoma hii Kenya na historia hii Kenya, utaona maprofesa wengi ambao tuko nao walikuwa walimu wa primary, si ndio? So that means waliweka bidii wakaendelea kusonga. Sasa hizi tunaona kwamba kuna kazi nzuri ambayo wanafanya, kuna ulezi bora na pia kuna mwelekeo bora ambao wanapatia hii shule. Tunasema ni asante sana, kwa sababu bila nyinyi sisi hatungeweza kuendelea vizuri na kufanya vizuri kwa
malezi ya wanafunzi na pia na wale ambao watu ambao huja hapa ndani ili waweze kusaidika. Mbili, asanti kwa kazi nzuri nafanyia Kutere. Asanti, asanti sana. Weka tu speaker yote, weka tu speaker yote full blast. Nafu wana mwanu wetia. Nimesipita na baba ambi kani, hita.